na idhini ya Rais William Ruto utaongeza malipo ya uzeeni kwa 6%. Wakenya wanaopata mshahara wa takriban 50,000 wanachangia shilingi 5,000 kwa mwezi kutoka kwa shilingi 200 ya sasa, huku wale wanaopata mshahara wa 100,000 wakihitajika kulipa shilingi 6,000 kwa mpango huo wa pesheni. Kwa upande mwingine, ikiwa unapata mshahara wa shilingi 250,000, kuwa tayari kulipa NSSF 15,000 kwa mwezi. Kulingana na Rais William Ruto, mchango wa sasa wa shilingi 200 ni wa chini mno kufaa mtu anapostaafu. Rais pia anasema matajiri ndio watalipa pesa zaidi kila mwezi kwa hazina ya kitaifa ya bima ya afya NHIF kila mwezi. Ishara kuwa Wakenya watatumia pesa zaidi kujilipia bima ya afya pamoja na malipo za uzeeni. Rais alitumia mkutano wa wabunge wa Kenya Kwanza Alhamisi kuelekeza wahusika walioshirikiana naye kupitisha mswada wa marekebisho wa NSSF. Ruto pia anataka wabunge kupitisha mswada wa kodi za mashamba, kumaanisha yeyote anayemiliki shamba atatarajiwa kulipa kodi. Miswada mengine ambayo Ruto anataka ipitishwe kwa haraka ni hazina ya hustler maarufu Hustlers Fund, ambao uzinduzi unapaniwa kuwa Disemba mwaka huu. Anawataka pia mawaziri wawe wakifika mbele ya bunge ili kuhojiwa kuhusu wizara zao. Rais pia anataka mgao wa hazina ya ustawi wa maeneo bunge CDF kurudishwa kwa wabunge. Grace Ngaka.